Karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya wauzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kufuta, namna gani ya kufuta akaunti yako ya Facebook. Watu wengi wamekuwa wanawaza jinsi ya kufuta akaunti yao ya Facebook kwa sababu wengine zimehakiwa, wengine wanahisi sio salama, wengine wanahisi Facebook tena kwao haina msaada wote. Wengine wamehamia Instagram, sasa wanatafuta jinsi gani au namna gani ya kudelete account Facebook. Sasa inawapa changamoto watu wengi. Leo sisi kama wauzaji, kwa sababu unafanya biashara, inawezekana mtu umeachana na biashara au una mambo yako binafsi, unataka ufute kabisa account yako ya Facebook ili upumzike, basi tutaonesha jinsi ya kufuta account yako ya Facebook hatua kwa hatua. How to delete your Facebook account. Namna gani? Step by step. Moja kwa moja unapandisha hapa juu, unaingia kwenye Facebook. Sisi tutatumia Facebook kubwa, japo tunaweza pia tukatumia na Facebook ndogo, lakini tutumie Facebook kubwa kwa sababu ni haraka zaidi. Moja kwa moja unaingia paka kwenye Facebook. Sasa Facebook wameficha jinsi gani ya kudelete account yako, kwa sababu account yako kwao ni mtaji. Ukiwa unatumia Facebook, wao kwao ni faida. Sasa tufanyeje ili kuingia? Jinsi ya kupata hiyo sehemu, moja kwa moja unaingia huku, unagusa hii button ya mwisho, utakuja kwenye hii tab ya mwisho. Baada hapo kuna vitu vingi hapo, utashuka chini, utaona kuna sehemu zimekaa hapa. Utabonyeza hii sehemu inaandikwa Set and Privacy. Utaigusa hapa. Baada ya hapo kuna option nyingine nyingi kama mambo ya privacy ya usalama, muda uliotumia Facebook na vingine, lakini utakuja utaingia kwenye setting. Baada ya kuingia kwenye setting, sasa umeona huku chini kuna option nyingi, lakini hizi option zote wamekuwa kama wamekuzuga. Hizi zote ni kukuzuga ili wameificha hii sehemu ambapo utaweza kudelete account yako ya Facebook. Sasa ili kudelete account yako ya Facebook, umeona kuna sehemu hizi hapa za juu kabisa zimekaa tu kama zina kivuli cha mbali. Moja kwa moja utabonyeza hapa, utaenda kwenye sehemu ya kwanza kabisa iliyoandikwa Personal Details. Umeona? Utagusa hii, inabonyezeka hapa. Ukishagusa itaingia namna hiyo. Baada ya kuingia hivyo utakutana na, umeona umeingia kwenye upande mwingine, utakutana na vitu mbalimbali, profile nini na data zako zingine, lakini moja kwa moja wewe achana na hayo mambo mengine, achana na account, achana, utaingia tena kwenye hii Personal Details. Umeona hii sehemu ya pili, utaigusa hapo moja kwa moja ili kuingia ndani yake. Mimi naigusa hapa. Baada hapo itaingia hapo. Sasa umeona kuna vitu mbalimbali, personalize taarifa zako kama hizi taarifa. Moja kwa moja wewe utaingia hii sehemu ya mwisho kabisa iliyoandikwa Account Ownership and Control. Achana na hivyo vingine vyote vya juu. Hawa watu wamefanya kuificha. Baada ya hapo kuna sehemu mbili, utakuta Account Ownership and Control, utakuta kuna memorization. Hii memorization inamaanisha kwamba hii unaweza kaiseti kama endapo ukifa, ni nani atakayeilisi account yako ya Facebook. Unataka Facebook waifanyeje? Wampe ndugu yako, uhamishie data zako kwenye account ya mwanao, au ukisipoingia Facebook yaani umefariki, inamaanisha kama umefariki ni wao hawatokuwa wanakuona online kwa muda labda wa mwaka mmoja au miaka miwili, ndio watachukua hiyo hatua. Mfano unaweza ukaseti wa delete, ukiingia hapo una seti labda wa delete account yako kama usipoingia ndani ya miaka miwili. Kwa hiyo ukishamaliza hivyo wataifuta moja kwa moja, hautaonekana na data zako zote, hazitobaki online. Mimi ya kwangu nimeseti, lakini japo naona ni kama kujitabilia, kwa hiyo nikatoa. Baada ya hapo ili kudelete account yako ya Facebook, kudelete Facebook account unaingia kwenye hapa deactivation or deletion. Unagusa hapo. Baada ya hapo watakuletea hapa maelezo, utagusa tena hapa account yako wameificha kwa ndani. Baada ya kuingia hapo utakuta kuna option mbili. Option ya kwanza inakwambia deactivate your account. Kudeactivate your account maana yake utaifanya account yako ilale. Account italala, mtu hatoiona kabisa Facebook, lakini siku utakayo login unaweza ukaiwasha account yako ikaanza kuonekana tena kwa watu wengine. Kwa ni kama kuifanya ilale.
Lakini kwa sababu sisi tunataka kudelete moja kwa moja, ni hii option ya pili itatupeleka kwenye kudelete. Lakini inabidi tutoe hiki kivuli tuguse hapa. Ukigusa hapa hiki kidude kitahamia hapa. Umeona mwanzo kilikuwa hapa. Baada ya kugusa hapa kimehamia hapa. Ili twende na hii kudelete account. Alafu baada hapo utabonyeza neno continue. Baada ya kulibonyeza, mimi nalibonyeza hapa. Baada ya kubonyeza itakuletea sehemu hapa na maelezo. Sasa hapa inabidi uchague sababu gani inayokufanya ufute Facebook. Inabidi uwe makini hapa kwa sababu wana maana yao kuleta hivi ili kujua ni kipi waboreshe kwao. Sehemu ya kwanza, kama unatumia muda mwingi kwenye Facebook, kwa unataka ufute Facebook kwa sababu unatumia muda mwingi, utabonyeza hapo. Sehemu ya pili, kama una mambo yako binafsi, unataka ufute tu, bwana mimi naona mambo yako binafsi nataka nifute Facebook bwana, inanichanganya. Hiyo sehemu ya pili. Sehemu ya tatu, kama auhisi salama kwenye Facebook, unahisi salama Facebook, kuna mtu anakushambulia kwa maneno, kuna mtu anakushambulia kwa umbea, kuna mtu anakukera sana, kuna mtu anakufuatilia, unabonyeza hapa. Hii sehemu ya nne ni kama unahisi account yako imehakiwa. Labda mfano my account was hacked, imehakiwa, utabonyeza hapa. Hii sehemu ya mwisho, kama uone faida yote ya Facebook. Facebook unaona bwana Facebook haina tena kwangu, unaona kama inanichanganya, utabonyeza hiyo. Na mimi nitabonyeza kwa sasa hapa kwamba si naona tena Facebook haina urafiki kwangu, sio rafiki, siipendi. Baada hapo utabonyeza continue. Baada hapo itakuleta hapo, itakwambia samani sana bwana, tunakuona unaondoka nini, na kama inakulalamikia ili ubadilishe mawazo, lakini wewe unaipotezea moja kwa moja. Wewe unabonyeza continue, utaki tena kuwasikiliza complaint zao zozote zile, unabonyeza endelea. Umeona, baada hapo itafunguka, itakuleta option 3 4 za kukuomba. Mfano itakuomba hapa wanataka baada ya kudelete udeactivate, kama tuliongea mwanzo, maana kudeactivate ni kuifanya ilale. Hiyo hatuhitaji. Watakwambia basi kama unaona kama kuna nanili baada ya vitu vyako kufutika, basi visave. Umeona, lakini sisi na hatuhitaki. Ya tatu watakwambia download Facebook information zako, kama picha zote unaweza ku download copy zako zote kama utataka, lakini kama uhitaji unaipotezea pia. Sehemu ya mwisho inakwambia transfer copy of your information, unaweza ukaihamishia copy za taarifa zako, lakini sisi pia hatuhitaji. Sisi hatutaki maelezo yote, tunachotaka ni akaunti ya Facebook ifutike. Baada hapo tunabonyeza continue. Hatujagusa popote hapo. Baada hapo itakomba uandike password yako. Umeona? Sasa hapo inabidi uwe makini kwa sababu ukiandika password yako ukicontinue hapo, kinachoelekea ni kufutika. Sasa mimi naipenda sana akaunti yangu ya Facebook, naipenda. Kwa hiyo siwezi kucontinue hapo, lakini nakushauri kama hauna nia ya kweli usiendelee hapo. Ishia hapo. Lakini kama una nia ukiendelea hapo utaifuta moja kwa moja, na baada hapo itafutika. Kwa hiyo kuwa makini, baadaye usije ukaanza kulia. Karibu sana kwenye YouTube channel yetu. Subscribe video kama hizi na nyingine nyingi zinakuja. Karibu sana.